Kiko koko, kiko kiko koko, kiko koko. Mjuzi mjuzi yeye kiko, kiko koko kiko. Ulaya anajua yeye kiko, kiko koko kiko. Sheria anajua yeye kiko, kiko koko kiko. Oh, kiko kiko koko kiko. Shamu! Shamu! Oh! John, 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 John! Unani tena? John, John, John! Unani? Ah! Unani? Shemeji yangu, samani, samani! Bila samani! Ninachotaka kukuambia mimi ni kipya, kinyemi au umezoea? Shemeji, tukio gani? Mbona sikuelewi? Sikuelewi! Ah! Huyu mume wako, ni kwamba mmefunga ndoa au ndo mambo ya homestay? Ndio mume wangu kabisa, kwani kuna nini shemeji? Kuna nini sikuelewi? Ah! Ah! I see! Nimemfuma sehemu, amembananisha msichana fulani hivi mwembamba mwembamba white hivi. Anampiga bunge adenda! Hadi gari nagoma kwenda. Oh, inaniuma sana shemeji yangu, sio kusalitiwa kama vile. Mume wangu mimi yaya, mimi nayemjua mimi huyu. Siwezi kumfananisha na yoyote. Shemeji yaya ushangaa. Simfananishi, simfananishi. Ah, basi wewe ni wapi? Sasa unaenda wapi? Nafuata mimi huko, utaenda kupotea tu ambapo kwenye kidudu. Mimi kwa huko wewe nipate mimi. Hivi mume wangu nikufanyia nini labda uliziki? Eh? Mambo gani hao unanifanyia? Mke wangu, no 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 no. Mke wangu. Hamna cha mke wangu. Mke wangu, no no, mke wangu. Mambo gani haya? Wewe ndio umesema mwanamke umeachana naye? Wewe huyu mke wangu mimi sijamwacha huyu wewe. Ona sasa unavyonitangazia kwa wanawake zako kwa mitaani kwamba mimi umeniacha. Kweli umeniacha mimi? Hamna sijakuacha. Wema wote. Sikiza binti. Wanisikia? Wewe mwanamke gani sio uliokuacha? Hivi unajua kuachwa wewe? Na kuuliza wewe uji kuachwa? Wewe mwanaume kama hakutaki unaachana naye. Wewe mimi sijamwacha bado mke wangu, mimi sijamwacha huyu. Sawa, sawa, mume wangu nashukuru kwa vitu vyote nilikufanyia wewe, wewe unanifanyia hivi. Nashukuru, asante baba, asante. Asante baba. No. Nini? Unaenda wapi? Nini? Unaenda wapi? Wewe unataka kunipa? Wewe unanidanganya siku. Wewe unataka kunipa? Uko unanidanganya. Unataka kunipa? Mimi sina cha kukupa. Wewe una hela wewe. Yule ndo ananeka mimi mjini. Yule ndo ananilisha, ndo ananilea kila kitu. Wewe usingeniona bila ole pale. Hebu niache bwana, unaweza kunipa mimi. Wewe mke wangu wewe. Nisame mke wangu, niko chini miguu yako. Na kile kweli nimekukosea mke wangu. Mimi ni binadamu, nimeteleza mke wangu. Hebu kumbuka mimi tumepanga mangapi? Eh? Hamna tamaa tulifanya. Hebu kumbuka tunatoka wapi, tunakwenda wapi mke wangu? Mimi nimeteleza tu, nisame, niko chini miguu yako mke wangu. Nimeteleza, naomba unisame. Sirudi tena. Ibilisi tu amenitawala mke wangu, nisame. Nisaidie kikokoku, niombe msamaha. Niombe msamaha kwa mke wangu, nampenda mimi. Msamee mwenzio. Namuni samee mke wangu.
Wewe mwanamume wa design gani? Mwanamume wa design gani wewe? Hapa ulikuwa uli? Nakula. Ulikuwa uogi? Naoga. Ufanye vitu vyako vya msingi? Nafanya. Eh, unataka mimi nikufanyie nini? Nisamee mke wangu. Tena na wewe. Ukiingilia hili jambo wewe na mwenzio wote vilago venu nje. Si umeelewa? Mimi mchanga kwa hiyo. Si umenisikia? Sitaki msamaha wako. Hivi ninavyokuambia na kuchukua vilago vyako. Unaenda kutoa vitu vyake? Kwenda kule na wewe. Futa michozi, nyamaza. Lakini kikokoko. Nyamaza! Shhh! Cheat mikosi. Sawa. Lakini ndugu yangu, wewe ndo umenishawishi ifanye ile jambo. Na ukiniambia kabisa ilikuwa la moto utanisaidia. Mbona sio ni msaada wako wote? Tempa yake iko juu. Tempa yake wewe umeiona mwenyewe. Mimi nilijua mazoezi kumbe mechi. Sasa nenda basi ukaniombe msamaha. Basi anisamee tu yaisha ya maswala. Eh? Unachotakiwa kufanya sasa hivi kutokana na yule tempa yake iko juu. Nikijifanya kimbele front kwenda kumplease sasa hivi atatujumlisha wote kama alivyosema. Haya, wewe umetimuliwa. Mimi nitimuliwe. Nani atakayebaki kubembeleza? Kwa hiyo lazima tufuate kile ambacho anakitaka yeye. Ondoka sasa hivi. Ndugu yangu sasa. Vitu nitakuletea tutawasiliana kwenye simu bwana. Mbona unakuwa sio muelewa? Fanya haraka haraka ondoka. Sawa. Ondoka sikuone. Kikokoko na mipango yake. Yeah. Ndo nini? Hicho ndo ulichonitia hicho. Umekaa unafanya fanya hivi, mara unifanya fanya hivi, mara macho ufanye hivi, mara nini hivi? Ah, unajua? Mimi ninafuata kanuni ya kizungu. Wazungu wana kanuni moja inayosema kwamba actions speak louder than words. Kwa maana vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo nipo katika vitendo zaidi nikiwa najua kwamba utajiongeza mkubwa wewe, sio mpaka kila kitu kiwekwe open space. Kwa hiyo mimi niongeze. Najua una upweke. Najua una upweke mkubwa sana. Na ni kitu ambacho si binadamu wewe tu ambaye unaweza ukawa na upweke wa aina hiyo inapotokea umemkosa mwenza wako. Ni kila binadamu anaweza akakutwa na hiyo hali ulionayo wewe sasa hivi. Ni hali mbaya, ni hali mbaya inayopelekea kufanya maamuzi ya tofauti tofauti. Unaweza ukajikuta tu unakuwa na hasira, unashauti shauti japo sio jambo, umewaka, umefoka, ni kwa sababu ya kudhidiwa na kile kiwango cha kumkosa mwenza wako, na hasa inapofikia nyakati za usiku ukikumbuka yale mnayoyafanyaga. So mimi kama kikokoko kukuwa nalitambua hilo, na mimi mwenyewe huwa naota njozi njozi fulani, sio kwa ubaya, ni njozi njema, njozi nzuri, njozi mujarab. Wakati mwingine huwa naota mimi na wewe tunakimbia kimbia barabarani. Wakati mwingine huwa naota mimi na wewe tuko ufukweni tunarushiana maji. Wakati mwingine naota tunakimbizana, tunavutana, mara unanipiga vile vibao vya uchokozi vile, yale mambo ya kufila mpenzi yaliumi. Unaona? Yaani vitu vingi vingi kama waindi fulani hivi, kama Sharukani na Kajol yani katika kuchikuchiotae. Yaani mimi na wewe. Mimi na wewe. Wawili tu. Unaona? Sasa imefikia hatua mpaka sasa hivi maana ndoto ninazoziota kuhusu yeye imekuwa kama siri vivile. Na episode iliyofika sasa hivi kwenye ndoto ya mimi na wewe, nimeota kwamba tumepaa kwenye kile chombo changa, tumeenda mpaka mwezini huko, tumefunga ndoa, tunakula fungate mwezini huko, tumerudi na vitoto vyetu tulivyovidhaa kwenye sayari nyingine. Yaani mimi na wewe tumefunga ndoa. Tuna watoto. Tupo kwenye sayari. Hivi kikokoko una akili kweli wewe? Una akili? Mimi si shemeji yako mimi. Wewe na yeye si rafiki yako yeye. Haka. Mimi yeye hata sina urafiki naye. Mimi yule kaniokota tu. Kaniokota mbona yule? Sikia nikwambie kikokoko. Yaani mimi kuwa na wewe haitowezekana. Kwanza mimi shemeji yako. Haiwezekani kabisa mimi kuwa na wewe. Yaani nakwambia hivi, siwezi kutembea na wewe kikokoko shemeji yangu. Umeelewa? Sio mchana, sio asubuhi, sio jioni, siwezi. Mimi sitaki asubuhi, sitaki mchana, sitaki, mimi nataka usiku. Alafu ushemeji usifanye big deal. Sio big deal, sio big issue.
Mbona manyimbo yanaimbwa kila siku na wasanii kwa ajili ya kuhamasisha hivyo vitu? Nani hawa waliimba nyimbo? Nani hawa tena wanatoka wakati muhimu? Wali nyimbo fulani vimepoa ya kubembeleza ile. Shemeji shemeji huko na vimata. Na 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 shemeji shemeji huko na vimata. Afu kuna wimbo mwingine ukaja ukaimbwa tena. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Inahamasisha masalo na kiasi. Dunia malunun. Dunia na laaniwa. Tafanya kila mushkil, kila sababu. Yahya naondoka na nataka rais maruzaki. Wewe nawe nini? Yanakuhusu haya? Yanakuhusu? Kukaa milangoni kubana milangoni kusikiza maneno yako yanakuhusu? Wallahi Bangladesh mimi leo na muuma. Mimi leo na muuma kabisa. Adunia malunu. Kikukuku naafanya kila jambo. Kila shay kikukuku naafanya yahya naondoka. Kumbe nataka rais mal. Na alisi nyumba na alisi. Wasi ushandu haikuhusu, si mama mwenye nyumba wako kakwambia haikuhusu. Wewe mwanamke mimi mwanaume unajua tunachokijadili hapa wewe. Mungu naona nyie. Wewe kuoni? Wewe kuoni? Wallahi wote finnar, motoni nyie. Kakupa kibali cha kufuga midevu hivyo? Wote motoni. Wewe bwege ni mtoka zako hapa. Motoni. Toka zako. Motoni. Kibali cha kufuga hiyo midevu tulete vidoti mundi umepewa? Umenikosha sana. Umenifurahisha kuliko hata unavyofikiria. Asante sana kwa kuliumbua bwana Mandevu. Sasa kikokoko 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 mjuzi mjuzi yeye kiko kikokoko kiko Ulaya anajua yeye kiko kikokoko kiko Sheria anajua yeye kiko Kiko koko kiko oh kiko kiko koko kiko anabena gudo bangae.